Unajui watu wanunu sana. Saa singina wananga mali. Yani manyama imeja mbaga hakuna mali pa hasira. Lakini watu mwili kidogo. Wewe. Akikasirika, anakuuliza, ninaweza kukushughulikia saa hii kama baadaye. Sijasema mtu mimi. Am I the minigeti? Mtoto akiwa na mimba, baba anaitwa ngo ama mama? Kwa nini? Very good. Very good. Baba anapregiwa news pole pole. Lakini asante mnawekanga amunanga stress. Unajua mama anajua kupre news sana. Liana mwingine hivi asema, "Hey, sio kupenda kwake." Ni mwili. Mzee anaona anaenda. Asimpenda kwake. Kwa mama mnajua kupre news. We are the coaches of our girls. We are the big girls and they are the young girls. And so they follow our steps. So wakati unaishi, jua kwamba wewe ni coach. Na kila wakati, mwanafunzi awezi shinda mwalimu yake. Hata nirudie. No student will ever go beyond his or her teacher. Always mwanafunzi ako chini ya mwalimu wake. You are the coach of your daughter. Kocha wakati mpira inacheswa, kama wale wanacheza mpira wataingizwa goal, nani unakuwa analaumiwa kwamba wako train vizuri? Ongea mwanzo pande ile. Yani ile mpira imeingizwa kumi out of one, watu wasema na mwenye alitrain hawa alifunza mpira inashikwa na mguu na ni ya mguu kila wakati brrr. So watu wata question coach, hawa wakiingizwa goal hawalaumingi wanalaumu coach. Am I dominating? Wamama tunapokuwa the source of hope to our children and to this generation. Hello? Pia uelewe unalea mtoto mwenye anaishi kwa 3 seasons in a month. Yani anaishi maisha 3 kwa mwezi gani? Kabla. Mnataka niseme? Before, during, and after. Ni mmelewa sasa? Muna kumbuka kabla tupiga kura? Kulikuwa na before election, during election, and after. Sumelewa kwenye mmesema? Wasichana hawa wanaobarini maisha ngapi kwa mwezi? Kabla, akiwa, na baada. Mtu ngapi kwa mwezi? Saa zingine anaamka anasikia kuwachapa wote kwa boma. Mpaka anawaangalia akisema, "Mam, hey, mtu asiniongeleshe." Na by the way, ukiniongelesha naenda kuchiua. Unaanza kutoa, "Eh, Chepkuri, nini kwa tini mwambie? Kutu kila hapa hii, cheka." Tufumilie emotions of our children. Let us understand the seasons that they are going through. Ama mimi before. Tumeelewa before. Yaani kabla. Si hata wewe unakuanga kisirani sana. Ni vile tu unakaa pole sasa hivi unahubiri. Kwanza hiyo mama mwili kidogo. Oh no no, sio nini wala wangu kuja. Sasa unajua research imesema, sijui niseme research yangu inaitwa seminology. Unajua watu wanono sana. Saa singina wananga mali. Yani manyama imeja mbaga hakuna mali pa hasira. Lakini watu mwili kidogo. Wewe. Akikasirika, anakuuliza, ninaweza kukushughulikia saa hii kama baadaye. Sijasema mtu mimi.